Lakini kitu ajabu, mpaka leo hii, for those 6 days, hata kitu, hata chochote chijapata, na isitoshe, kuna wakina mama, kuna wakina mama wako na watoto, kuna mama wasee, kuna wasee wenyewe. Njameni, ukiangalia bile wako kuteseka hapa, mara wanasukumana, wanasukumwa na wale wako na nguvu, njameni, wanaanguswa pale. Sasa ile kitu imetuhangaisha ni kwamba hata ile program iko kutumika hapa kwa serious mbundi haijatufurahisha. Tungeuliza mheshimiwa Sirentuli, hebu angalie maneno kama ni system bila inasemekana ati ho sijui computer ndio ina jam, si letu ile specialist sikuja ile smart ile ambayo iko na service ya kutosha. Mimi naomba serikali itusaidie mambo ya fertilizer, njoo watu ni wengi hapa. Atusaidiki na mambo ya fertilizer, kuna wase wa miaka 70 na 80 wanasukumana hapa. Mimi naomba serikali tupatie fertilizer kwa wandi setu. Sasa ile shinde iko hapa ile kubwa sana, watu wanakuja hapa siku tatu kwa serious bond, hakuna fertilizer. Tunge request our CS Medeka Rentore, ni mtu wetu wa Meru. Wa Meru anateseka sana, ni fertilizer. Wanakuja hapa siku tatu ine na wapati fertilizer, hakuna ya kutosha hapa Meru. Na hata hizo distribution zingine fertilizer hata ifiki. Unajua tungeomba, tunge request hata fertilizer ipelekwe, hata Ansero ipelekwe, hata Nanyuki ipelekwe, hata Timao ipelekwe, hata Charia. Unajua sasa watu wa Charia yake Kiburene, watu wao ni wengi sana wakulima. Tungeomba wa CS Medeka Rentore, wewe ni Meru mwenzetu, tunaomba utusaidie. Wakati tulipiga kura ilikuwa tunafika kura 6, na mtu alikuwa tulikuwa watu wengi kwa siku moja, tulikuwa watu wengi sana kwa siku moja, lakini hapa watu 100 hawaziisha. Mtu anakaa kwa laini kutoka asubuhi mpaka saa 11 anaambiwa aenda, saa imeisha, petrasa imeisha. Message inaonyesha petrasa yako iko hapo nazo 0 to 30 days. Kila siku kuja that days, before that days usikue petrasa yako. Kwa hivyo ukikuja tuambiwa hakuna, yangu ilienda wapi? Nataka kujua yangu ilienda wapi, maana message yangu inaonyesha iko hapo. Kwa nini niambiwa niende nyumbani hakuna petrasa? Hata system, kama system ni mzee, mheshimiwa Medeka Rentori, mheshimiwa CS wetu, angalia systems yetu. Huko center zetu, wandi sote zipewe fertilizer, watu wasaidiwe, walime vizuri, tupate mazao mazuri, lakini tukizumbuka watu wengine wanaanguka jana hapa, wakaanguka na si watu wa nyasi wagonjwa, ni njaa na njua, wakaanguka bila maji, bila nini.